Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya custard ya tambi. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Instagram @farwatkitchen na pia Facebook @farwatkitchen. Mahitaji niko na sukari vijiko 4 vya mezani, custard powder vijiko 3 vya mezani, na hii custard powder unaweza kuipata kwenye supermarket. Kama uko Mombasa unaweza kuipata A1 au kwenye maduka ya markiti. Alafu niko na zabibu ambazo kwamba pia unaweza ukazipata markiti. Alafu niko na tambi ambazo kwamba ziko roasted, yani roasted vermicelli, na hizi pia unaweza ukazipata kwenye supermarket A1 au supermarket nyingine yoyote, yani roasted vermicelli. Hizi tambi zimepikwa, kwa hiyo haina haja ya tena kuzipika. Tutazitia tu moja kwa moja kwenye custard. Na pia niko na maziwa nusu lita. Kwa hiyo nitaanza kwa kuweka maziwa kwenye sufuria. Na haya mapishi ya custard ya tambi ni dessert au kitindamlo kizuri sana ambacho kwamba unaweza ukaandalia familia yako ama wageni wako. Ukakitengeneza vizuri, ukaweka kwenye fridge, alafu ukawaandalia. Kisha nitaweka na sukari. Alafu nitakoroga custard kwenye maziwa kidogo. Kwa hiyo hapo nimeweka custard, kisha nitaweka na maziwa. Na hii custard powder inatumika kwenye mapishi tofauti tofauti. Yani mapishi mengi ya sukari unaweza ukatumia custard powder. Unaweza ukatumia kwenye ndizi za kiume, matobosha, chai, fruit salad, yani mapishi mengi. Na baada hapo nitaweka mchanganyiko wa custard kwenye maziwa. Alafu nikoroge vizuri kabla ya kuweka motoni. Kisha nitabandika motoni niendelee kukoroga, na hakikisha hauachi mkono. Unaendelea kukoroga mpaka custard yako iwe nzito. Isiwe nzito sana kwa sababu tunaweka tambi. Kwa hiyo usifanye nzito sana. Alafu nitaweka tambi. Na tambi pia usiweke nyingi sana, haitopendeza. Weka tu kiasi. Nitakoroga vizuri. Alafu nitaweka ice cream flavor. Kwa wale wanaopenda flavors unaweza ukaweka ice cream flavor au vanilla, lakini pia si lazima. Unaweza ukaipika ikawa tu hivyo, lakini ukiweka ice cream flavor inaleta harufu nzuri sana. Alafu nitaendelea kukoroga. Na baada hapo custard yetu iko tayari. Kwa hiyo nimeiweka kwenye vibakuli, nitaipamba kwa zabibu. Zabibu zinasaidia kuleta muonekano mzuri na pia ladha. Ukila custard na huku watafuna zabibu, yani inakuwa ni ladha nzuri sana. Kwa hiyo custard yetu hapo iko tayari, unaweza ukaiweka kwenye fridge ili iwe baridi, uiserve ikiwa baridi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia msisahau kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Facebook @farwatkitchen na Instagram @farwatkitchen. Na pia msisahau kutembelea tovuti yangu, yani website ambayo kwamba ni farwat.co.ke ili muone mapishi kule na pia mambo mengine tofauti tofauti.